yako leo. Maisha ya bongo yametaiti sana. Hawa wali mwangu wa leo, bora tumbuzi utamla wali nyama. Ndugu visono nukutwa majungu, kishi kwa ndugu wana kubali machungu. Kubali kuinama ili upate chavungu, poteze ya mengi ni muachie Mungu. Usinione nalia ukanicheka bure, maisha hesabu na sifundishwi shule. Nisemo na vina au usijitwishe bure, maneno yao yatupe kule. Wananongwa uo, binadamu kwana. Wananongwa hao, so usiku so mchana. Skubelo. Wewe. Oa. Skubelo. Kubelo, kubelo, kubelo. Yeah. Oya, KB. Oya, mwanangu. Hey, mwanangu. Vipi mzee? Kwa nini? Sasa haje mwanangu mazingira kama haya au vipi changu? Eh? Oya. Unijui mwanangu? Ah. Ni mwanao bwana Tai na bwana Oya. Wewe. Sikia sasa. Inuka basi mazingira sio mwanangu. Sio wapi inuka enzo. Inuka sikia. Wa. Wa mzee badi. Baridi. Sasa mbona unaletea jamu babangu? Nikuwa amekuja kukoa mara moja, unajua tena. Choi. Niko na manzi wangu hapo geto, umenielewa bana kaka? Da. Da. Kwa mwanangu unanitoa kwa sababu ya chura yako. Afu simwite chura sasa mjumba. Mbona eti unaenda nikosea master wangu sio chura alifu? Afu mimi naelewa unajua unaposema mimi ninapoelewa unaita chura unajua unakuwa unanikosea hadi mimi. Hapo mimi ndio hapo ninapomkataa yule chura wako. Kwa sababu kashatufelisha michongo mingi kwa sababu ya yule chura. Shakupanga mambo kibao mimi ndio maana mkataaga huyo. Yeye mwenyewe akukubali wala nini kama ulikuwa unajui. Sema mimi ndio naoshoboka kwako. Ah, unajua Shem. Ah, wewe ni mwanaume mwenzangu. Lakini pia japo umenizidi umri mimi ni mdogo kwako. Lakini mimi kuna vitu naviona viko sawa. Lakini pia usinifikirie vibaya. Mimi nataka nikwambie kitu. Ah. Shem. Usiwe na wasiwasi wowote. Kama kuna kitu chochote unahitaji kuzungumza, kuwa huru. Niambie. Ndio Shem. Mimi ningeomba ni sister umtoe hapa. Yaani katika mazingira ya nyumbani ungemtoa ni wala ungeenda. Yaani ungeenda hata kuishi naye hata kwa wazazi wako. Yaani ungemtoa kabisa hapa nyumbani. Maisha ya bongo yametaiti sana. Hawa wali mwangu wa leo, bora tumbuzi utamla wali nyama. Kobelo, wewe heshima yako sio kuishi mazingira kama haya mwanangu. Unanielewa? Yaani wewe sio mtu akuishi mazingira kama hasa rafiki yangu na la nje kama hivyo pia. Wewe yakwela. Unakusikia. Lakini basi sawa basi poa inuka. Inuka. Ole tena. Unataka tugombe? Unataka tugombe? Niache. Niache wewe mwanangu. Wewe kuzo. Basi poa mwanangu, hamna shida. Wananongwa. Mwana wa manzi, chaniambia nikae mbali na wewe futi 700. Sema kwa sababu wewe mwanangu na ni mjumbangu nimeshindwa kukukataa ujue. Basi mfikishie ujumbe mwambie mimi namkataa.
sio nimfikishie ujumbe. Yaani wewe ndio umeniambia wewe ukubali. Na yeye nishakaa naye hivi geto kanaambia wewe akukuba. Kwa hiyo mimi nakufa na wewe kufa. Ni jua hilo ni moko moko wa mkubaliani. Yaani manzi yangu akukubali na wewe mkubali. Sema kutokumkubali usije ukafikiri labda anaweza mweka hivi. Anakufa mkwavi, anakufa masau manzi, siwezi muacha bablai. Ah, bila bila uongo. Ni bila bila. Baridi. Sema mwisho wa siku mzee Badi utabaki mimi na wewe. Kwa sababu huo mchumba huo chura wako aingii kaburini. Huyo wewe kweli hawezi zama manta. Ila kazi anayoifanya wewe huwezi ifanya babla. Ah. Hivi mwana, mbona uko hivyo? Unaniambia safi tu mwanangu, wakati nakuona kabisa una wasiwasi mkubwa. Naona tu Mwenyezi Mungu akutaka kunifungulia ile. Mtu kwa nadi hutaki kunung'unika, hutaki kuwa na mawazo, eh? Unatakiwa tukae unafurahi muda wote. Sasa mwanangu tena kufungulia njia wewe. Siku chache tu zilizopita hizo zinakutia wasiwasi mama. Eh? Hata usipate wasiwasi. Kabisa usipate wasiwasi. Miezi miwili tu. Waweza kuingia miezi minane, miezi tisa. Kumbe. Mama, miezi tisa. Yaani ukishakutimiza miezi imefika tisa, afu inaanza tena moja, mbili, tatu, nne, mpaka inafika tisa tena. Bado unanitukana kwa sababu ya chura uongo. Nimekupa maelekezo, sijakutukana bana. Kuna kutukanwa na maelekezo au ni maelekezo? Kwa hiyo kazi anayoifanya leo unaweza ifanye. Acha kumtukana wewe mbali. Kikubwa ninachokuambia ndio hivi. Umchumba nimemkataa, afu mimi nishaona wauni kibao yani. Washaachwa na wachumba afu nabaki wasela unajua. Mwisho wa siku tabaki mimi na wewe. Dingi. Ni hao walioachwa na mademo analia, mimi nikaa Diamond Scombe. Ukiniacha jioni na PC mpya. Ila huyu. Nimemaliza, nimezima ngoma babla, sitaki tena. Subirieni ndoa, tunatangaza muda wote. Kwa hiyo umenikataa. Na nsaje sasa kukukataa mjuba, mbona unaniletea jamu? Miezi 10 na 8 na mtu anakuja kujifungua vizuri. Sasa sasa mwanangu yeye miezi miwili tu hilo si. Kwa mama hiyo kali. Akizungumza katika hali ya mafumbo mimi nashindwa kuelewa. Kama kuna jambo lolote ambalo linahusiana na swala la kifamilia hapa au linahusiana na mke wangu, ni vyema ukanambia ili nijue ni wapi naanzia kulisolve. Kuliko hivyo kunifumba fumba. Ndio shema. Fati. Eh, nama. Msikilize. Eh, nama. Naongea nini kule na mzee? Awali hadisia tu game ya jana Barcelona. Barcelona? Ah. Wewe mtoto. Unajifundisha uongo au muongo? Leo bora tumbo usitamla wali nyama. Haya baba, mlikuwa mnazungumza nini na mwenzio kule? Ah, tulikuwa tunazungumza kuhusiana swala la mke wangu ya kupitiliza na chake kujifungua. Eh? Wamefunga ngapi Barcelona jana? Na kuja kweye. Ngapi Barcelona jana wamefunga? Nimepata chavungu, potezea mengi nimuachie Mungu. Usinione nalia ukanicheka bure. Maisha hesabu na sifundishwi shule. Nisemo na vina usijitwishe bure. Maneno yao yatupe kule.
wananongwa hao. So usiku so mchana.